Tunaposema uwekezaji unaweza ukawa na hatari kubwa, mnielewe. Aliyewekeza Bitcoin mwaka 2021 anaweza akawa sawa au na hela ile ile ambayo tunasema inafanana na mtu ambaye anawekeza Bitcoin kwa sasa hivi. Bitcoin kwa mwaka 2021 ilikuwa around dola 60,000 na ngapi, 62,000 hapo 63. Sasa hivi Bitcoin imerudi, imeshuka, japokuwa ilipanda mpaka dola 115. Sasa hivi imeshuka mpaka ipo tena imerudi kwenye dola 62,000, 63. Kwa hiyo aliyowekeza 2021 akaiacha hela yake, kutoka miaka 5 baadaye, sasa hivi ni 2026, anaweza akawa na hela yake ile ile. Ndio hapo tunaposema kwamba uwekezaji unaweza ukawa, tunasema kuna high risk, tunasema kuna assets ambazo ukiwekeza ni high risk, ambao katika high risk inaweza ikakupa return kubwa kwa muda mfupi, au ikakupotezea hicho kiwango kabisa kwa muda fulani, au ukawa stagnant kama ambavyo unaona sasa hivi kwamba aliyowekeza 2021 analingana sawa na mimi ambao naweza labda nikawekeza leo. Kwa hiyo uwekezaji unakuaga na changamoto za aina mbalimbali. Muhimu ni kuwekeza katika kitu ambacho unakijua. Tunasema uwekezaji mkubwa ambao unaweza ukaufanya ni katika skills. Kwa nini niwekeze? Ni wakati gani sahihi wa kununua? Ni wakati gani sahihi wa kuhold? Na ni wakati gani sahihi wa kuuza? Wengi wameendelea kushikilia wakisubiri kwamba inaweza ikarudi, na obvious hiki ni kipindi ambacho wengi walisha anticipate kwamba Bitcoin inaenda kushuka toka mwaka huu kuanza, toka mwaka jana mwishoni, kwa Bitcoin inaendelea kupungua thamani kwa kasi ya ajabu, lakini obvious kwa baadaye tunategemea inaweza ikapanda. Lakini sasa usifuate ushauri wa mtu. Ukiweka hela ujue kwa nini naiweka hela fulani, kwa nini ninaweka, kwa nini ninunue, kwa nini ni hold, na ni wakati gani sahihi wa kuuza assets fulani na kununua asset ya aina fulani. Watu wa cryptocurrency kwa miaka unakuta 2018, 19, kuanzia 17 hapo, walikuwa cryptocurrency ilikuwa ni kitu ambacho kinakimbiliwa sana. Imeenda hata hapa kipindi ambacho inapanda kutoka 2021, 22, 23 hapa imepanda. Sasa hivi watu wametulia, kama ambavyo hype kubwa ilikuwepo kwenye mambo ya hisa mwaka jana, wakati tunasema kuanzia mwezi wa 8, kuanzia mwezi wa 6, wa 7, wa 8, hype ilikuwa kubwa kwa sababu soko lilikuwa linakimbia. Sasa hivi liko stagnant, watu wengi wamenyamaza. Sasa kwa mujibu wa wawekezaji manguli kama wakina Warren Buffett, kipindi ambacho watu wamenyamaza, wameshakata tamaa, wanaendelea kuuza assets zao, ndio kipindi kizuri cha wewe kununua, kwa sababu kile kipindi cha hype sio kipindi kizuri cha wewe kuendelea kununua. Kile ni kipindi cha watu ambao tayari walipiga mahesabu mazuri, kipindi chao wao kupuna. Lakini kipindi ukiona soko limenyamaza, jua kuna kitu kinaendelea, na investment kubwa inafanywa at point of purchase. Profit kubwa inatengenezwa wakati mtu ananunua kuliko wakati ambao mtu anauza. Naomba unijuze umejifunza nini, lakini vile vile una mawazo gani katika hili. Bitcoin 2022 ni sawasawa na Bitcoin 2026. Kama uliweka dola 1,000, kwa sasa hivi bado dola yako 1,000 inakuwa iko pale pale kwa miaka 5. Kwa miaka 5 ni riski. Tunasema is it worth? Yes, it might be worth kwa ambao ilivyofika laki na 10 na ngapi waliweza kuuza. Je, wewe utawekeza wapi na kwa nini? Tulisema kuna assets za aina mbalimbali za kuwekeza. Tulitaja financial assets kama kwenye stocks, kwenye bonds, kwenye rates, kwenye nani mbalimbali. Tukasema kuna financial assets, tukasema kuna real asset kama kwenye real estate, tukasema kuna collectibles, tukasema kuna digital assets, tukasema kuna skills, human resource assets, na kuendelea maeneo ya muhimu ya kuwekeza. Mimi naitwa Mfaume Hassan, tukutane katika somo lijalo.